Swala ya afya ni kuwa Gavana Fernandes Barasa wa kaunti ya Kakamega ameteua kamati ya afya ya kaunti hiyo ili kuweka hatua za kudhibiti msambao wa virusi vya Ebola vilivyoripotiwa nchini jirani ya Uganda. Hatua hizo zitawekwa kuzuia Ebola kusambaa nchini kupitia mpaka wa magharibi mwa Kenya. Kufikia sasa wizara ya afya nchini Uganda imerekodi vifo 21 tangu Jumapili. Kesi ya kwanza ya virusi hivyo iliripotiwa wilayani Mubende nchini Uganda. Kaunti ya Kakamega inaendelea kuweka mikakati ya kukomesha kuenea kwa virusi vya Ebola kutoka nchini Uganda, ambapo watu 20 wameaga kufuatia mkurupuko wa virusi nchini humo. Akizungumza katika shule ya msingi ya Shitwitwi katika kaunti ndogo ya Butere wakati ya hafla ya kurejea nyumbani kwa mwakilishi wadi wa Marama ya Kati Philip Maina, Gavana Fernandes Barasa aliwashauri wakazi kuwa waangalifu, akiahidi kuwa serikali ya kaunti inafanya kila iwezalo kuzuia kuenea kwa Ebola. Sisi hapa Kakamega tuko majirani na Uganda. Tuko na ugonjwa wa Ebola and our to commit kama Kakamega County, we are putting in place measures to ensure that we prevent ugonjwa wa Ebola coming this side. Lazima tujichunge because ile ugonjwa ya Ebola ni ugonjwa hatari sana. And I want to direct my CEC health kuhakikisha kwamba ameweka mikakati ya kuzuia ugonjwa wa Ebola kufika hapa Kakamega. Kwa sababu we want to have a healthy county with a healthy people. Vilevile, Gavana Fernandes ameahidi kukamilisha miradi yote ya maendeleo inayoendelea na iliyoanzishwa na Gavana mstaafu Wycliffe Oparanya kabla ya kuanza miradi mipya. Vile vile aliwahakikishia wawakilishi wadi kuungana nao ili kuhakikisha sehemu zote za kaunti zinafurahia maendeleo ya ugatuzi. Kufikia sasa takwimu kutoka wizara ya afya nchi ya Uganda zimeonyesha kuwa kesi 34 ya virusi vya Ebola vimerekodiwa. Idadi ya waliofariki kutokana na virusi vya Ebola imefika watu 21 tangu Jumapili jioni. Lisa Maina, Look Up TV.